kisho barani Afrika. Chome vipi? Mwanangu kikubwa uzima. Tunashukuru Allah. Tumepata hakika tunachostahili. Mmepata tunachostahili. Yaani matokeo tuliyopata leo ndiyo tunayostahili. Hichi kilichotukuta ndicho tunachostahili. Ujuaji, ubishi na ukorofi umepelekea leo Simba kucheza kombe la shirikisho. Kombe la watu waliofeli. Kombe la marusers, in English you can say that. Mlikuwa mnasema lakini sio kombe baya. Shirikisho, since Yanga anacheza, since sisi tunacheza, hizi kauli ni kauli official kabisa, ni kauli za watu wa Simba, mashabiki kabisa ambao wanajiita wenye mvuto, ilikuwa ni kauli zao kuu kwamba Simba ni kombe la watu, na ni shirikisho ni kombe la watu waliofeli. Na leo official tupo. Inatoa tafsiri gani baada ya Simba kutokuwa na msimu mzuri lakini mlikuwa mnashindwa kukubali kama timu yenu ni mbovu? Simba ni sasa na mgonjwa ambaye akubali kama anaumwa. Yaani kwamba ukimtazama unamwona ni mgonjwa, lakini ukimwambia bana wewe unaumwa anakataa. Kwa hiyo kinachofuata mficha maradhi, kifo kinamuumbua. Ndio hicho kinachotokea. Tumeficha maradhi yetu, leo hii shirikisho tumeangukia. Sasa sijajua msemaji atatoa kauli gani za kusifia kombe la shirikisho. Mara ana tabia kusifia miogo ionekane bora kuliko chipsi yai. Sasa sijajua atasifiaje kuonekana shirikisho ni bora kuliko klabu bingwa. Ni honestly timu yangu imefeli na kudhihirisha kufeli tumeangukia shirikisho. Na naamini uwekezaji atakaofanya tajiri atafanya uwekezaji wa kishirikisho shirikisho. Wachezaji tutakaowasajili msimu ujao watakuwa wenye hadhi ya kucheza shirikisho. Unafanya usajili wa shirikisho, unaenda kukutana na wachezaji wa klabu bingwa. Ukiangalia mlikuwa mmenua ugomvi wa Faisal Salum pamoja na Stefano Aziki, kin rasmi Aziki mfungaji bora wa NBC Premier League. Wahenga wanakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mungu anatambua mwenye nia ya dhati, Mungu anatambua mwenye nia ya haki. Ukisikiliza hata Aziki alichokuwa anakizungumza, kwamba mimi sipijanii kuwa mfungaji bora, nachokihitaji ni kuipa timu yangu alama tatu. Na kupitia alama tatu nazoipa timu ikitokea nikawa mfungaji bora inshallah. Na tunashuhudia kwamba yeye anapambania timu, watu wanapambania viatu, lakini kupitia upambanaji wa timu amekuwa mfungaji bora. Mlikuwa mmesahau kufocus na timu yenu mpaka mnaamua kwenda kufocus na mambo ya wengine. Hayatuhusu kabisa. Mimi sikuwa na sababu wala sikuwa na sababu ya kwenda kumotivate Faisal Salum Feitoto. Kupitia motivation tunazompa leo amefunga na ameipa timu yake nafasi ya pili official. Si tumeenda shirikisho, na tulikuwa nakisema kwa msemaji. Kumhamasisha Feitoto ni kuhatarisha nafasi ya pili kwa Simba. Kimetokea nini sasa? Unamhamasisha kila mechi Feitoto anatupia. Kila mechi Feitoto anatupia. Kinachotokea shirikisho inawaumiza. Soto furahia nini? Simila kujifunza. Awapo watakaoenda kujifunza, mimi sio mshabiki wa shirikisho. Tena niwaambie kabisa official. Mmeshuka down peke yenu. Mimi nalinda brand. Wewe ni kushabikia? Mimi nalinda brand yangu mzee. Mchome nalinda brand. Mimi sio shabiki wa brand hizo. Wakina Kisugu waende, zile ndio type za shirikisho. Wakina Mzalamu wale pasi milioni wale wazee. Au shabiki na Simba? Timu yangu mimi nitaishabikia, lakini kwenye mashindano ya kimataifa mimi nitabaki klabu bingwa. Wewe unapanda na Yanga? Official. Napanda na timu zilizoenda klabu bingwa. Azam imeenda, Yanga imeenda. Kwa mimi nitabaki kuwa mshabiki wa klabu bingwa. Shida ya Simba ilikuwa wapi mpaka mnafikia hatua hii sasa ugonjwa unakuwa mkubwa? Simba tutoka kwenye shida tukaja kwenye matatizo. Zilianza shida. Unajua shida ni katatizo kadogo ambako kanatatulika. Zikatoka shida yakaja kuwa matatizo official. This time yale matatizo ndo yanatutafuna, na tunatafunwa na matatizo tuliyoyatengeneza wenyewe. Ujuaji mwingi, kuiga mifumo ya Ulaya wakati uko Tanzania. Wewe wachezaji ukamwige Man City anavongoza timu, mfumo wa Man City ulete Simba, wachezaji wakae magetoni. Tunasajili wachezaji wa mabisho, wachezaji wenye kutoboa masikio, wachezaji wenye kujichubua. Kinachofuata timu inashuka inaenda shirikisho. Kipindi wewe unaenda shirikisho, wenzako wanaenda klabu bingwa. Usajili wanaofanya wa kwenda kupambana na Mamelodi, usajili Yanga anaofanya wakenda kupambana na Al Ahly, wewe unafanya usajili wa kwenda kushindana na Coast. Itawezekana kweli kupambana naye? Ko, I mean kabisa kupitia haya matokeo tuliyopata leo tumemvunja moyo tajiri. Kwa tajiri atafanya wekezaji wa kawaida, ila msemaji atawapamba wale wachezaji. Kwa hiyo mnaisupport Azam au vipi? Mimi Simba.
Kwa watakaoamua kubaki klabu bingwa tuna timu zetu za kusupport tumechagua. Kwa watakaoamua kusupport shirikisho aje tajiri. Kalo njoo mama njoo. Njoo bana tajiri. Njoo kwanza. Njoo wape neno kwanza wananchi. Ndeje ndoma watu wamefurahi. Karo afu unakuwa naye sehemu nyingi sana. Karo watu wanauliza bana utamuunga mkono mchome kuishabikia timu yake shirikisho? Kwa kweli kwa sababu alisema ni kombe baya baya, alifai waendelee tu. Walikuwa shalizalo sababu anaona ni kombe la dhahabu. Msemaji wao alisema kile kikombe hakieleweki. Lakini sasa hivi anaona kinaeleweka. Kwa hiyo waendelee na maumivu yao. Hivi shida ya Simba ulikuwa ukitazama unaiona wapi msimu mzima? Usajili wao. Sajii? Ya. Yeah. Kina ngoma mbona alikuwa wazuri? Hapana, yani kwa Simba yao, ilitakiwa kwamba kamati kwanza lazima ijivunje, alafu atafute viongozi wapya wenye nia kwamba tunataka tufikishe Simba sehemu fulani, alafu pia ndo wasajili sasa watu ambao wakija uwanjani unasema kweli wanacheza mpira mzuri. Sasa unamleta Jobe rafiki yangu. Jobe sijui kacheza mechi 4 tena eti kaanza kuonekana bora. Anza na watu msimu wa kwanza. Sasa ndugu yako hapa na hali mbaya, timu yake imeshuka shirikisho. Mnampa huduma gani wananchi kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa hai sasa? Hapo sasa. Mimi kwa upande wangu mimi. Kwanza namlipia tiketi ya kwenda Zanzibar. Haleluya. Aje akaone mpira unavyopigwa. Burudani hizo za Yanga na Azam. Kwa hiyo aje kule, tamlipia goal litani, atachagua mwenyewe ataenda na ya Tanzania kwa sababu ni balozi wa ya Tanzania. Haleluya. Au ataenda na bosi. Bwana umepewa tiketi ya ndege Bwana, nichague ndege au boti. Bwana wewe. Bwana wewe. Carlo akiongea kamaliza. Mimi na tajiri nashukuru sana. Jamani tukutane Zanzibar. Bwana sawa. Kesho eh? Kesho ndio upendeze pale nikupigepige massage. Madundo. Okay. Oya kesho naenda massage tena. Nataka kesho aje apendeze kabla ajaenda Zanzibar. Bwana shukrani sana. Wake up, you want to do more than yesterday. So for me, it's something nice. But also when you want to make all, you must continue. So I can say thank God again, and then I will try to give more than yesterday than today. So tomorrow is another day. I have to be better. Aziz, your name is now on the top list of good performance. What more should you expect for the next season after the achievement of this season? No, don't say my name. For me, it's all the team because I can't play alone. That's why football is 11 players. For me, it's everyone. It's every player because these people helped me. It's even the last goal. Clement gave me a gift. So it's not my name, the name for the team. This is your last game and you have got the hat-trick. How do you explain it for the fans of your fans? What I can say, I'm very happy first. And then, like always I say, I play in my way. So I was not expecting to put hat-trick today, but I was focused to win the game. You were on the list with Faisal Salum, always on other lists, there's one winner and you're the winner. Do you have anything to tell your mate Faisal for this season and next season? I hope to Faisal to come back again more strong, more than this season. And then I want to say congratulations also to Faisal, because for me he's one of the best players in this country. And then I want him also to go far, to continue to be in the top. Today's goal, you dedicate to To everyone. To everyone, all the people in Africa and in Tanzania, for all the 100 people, for my teammates. Lastly, word in Swahili for lunch. Asante sana. Asante sana. Thank you.